الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Ahkamul Janaiz, na tukiwa kwenye maudhui ya as-salatu ala al-mayit, kuhusu sala juu ya maiti au sala juu ya jeneza, na tukiwa katika kifungu cha uwekaji wa mikono, nafasi ya uwekwaji wa mikono katika sala ya jeneza. Tukasema ya kwamba thumma yadau yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra, kisha mtume anaposimama baada ya kutoa takbira kuhirimia, anaweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto, na wakati mwingine wa rusu anatumia kifundo, na wakati mwingine wa sa'id anatumia dhiraa. Thumma yashuddu bainahuma ala sadrihi, kisha huvikaza viganja hivyo juu ya kifua chake. Wa fi dhalika ahadithu, na tukasema katika darasa iliyopita ya kwamba katika habari hii kuna hadithi nyingi, la budda an adhkura ba'daha. Hapana budi, anasema huyo mwandikaji wa kitabu Albani, nizitaje baadhi yake tu. Tukataja hadithi ya mwanzo na ya pili na ya tatu, na leo insha Allah tunaondokea kwenye hadithi ya 4. Kwa wale ambao wana vitabu, basi waangalie kwenye ukurasa 118 sehemu ya juu, ar-rabi'. Hapo ndipo tunapoondokea ar-rabi'u, hadithi ya 4 yenye kutoa dalili ya kwamba mtume hata katika sala ya jeneza anaiweka mikono yake kwa mpangilio huo, wa kulia unakuwa juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua. Ya 4, an Tawusin qala, kutokana na bwana Tawus radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, yadau al-yumna ala yadihi al-yusra, akiweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya cha mkono wa kushoto. Thumma yashuddu bihima ala sadrihi, kisha anaikaza kwa mikono hiyo juu ya kifua chake. Wa huwa fi salati, nayo ndani ya sala. Na kwa kuwa swala ya jeneza pia ni swala, basi huwezi kuvusha ukasema kwamba la, hadithi kama hiyo ni katika swala yenye kurukuu na kusujudu. Swala ni swala, swala ya jeneza ni swala vile vile. Imeitwa as-salatu ala al-janaiz au as-salatu ala al-mayyit, ni swala, anaomba na kuabudiwa Mwenyezi Mungu bali juu ya maiti yule. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud bi sanadin jayyidin, ameitoa Imam Abu Daud kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri mno, yenye nguvu, anhu, kutokana na sahaba huyo Tawus. Wa huwa, na hadithi yenyewe
wa in kana mursala, ijapokuwa katika mategemezi yake itaambiwa ni hadithi mursal. Hadithi mursal ni ile ambayo imetumwa tu na kupelekwa tu kutoka kwenye kinywa cha sahaba kwenda kinywa cha mtu mwingine, bila ya kupatikana mtu anaojulikana ambaye kamsikia mtume, ni hadithi mursal. Wa huwa wa in kana mursalan, na hadithi hii ijapokuwa ni mursal, fa huwa hujjatun inda aljamii, bali inabaki kuwa ni hoja mbele ya maimamu wote. Amma man yahtaju minhum bilmursal, ama wale wenye kutia hoja miongoni mwao kwa hadithi hii kuwa ni mursal itlaqan, wakaifanya moja kwa moja kwamba ni hoja, fadhahirun, basi ni jambo lilo wazi kabisa. Wa hum jamhurul ulamai, nao ni jamhuri ya wanavyuoni, wameitilia hoja hadithi hii ingawa ni mursal, wana sababu zao maalum. Wa amma man la yahtaju bihi, na ama wale ambao hawaichukulii hadithi hii kuwa ni hoja, illa idha ruya mausulan, isipokuwa pale itakaposimuliwa katika hali ya kuunganishwa mpaka kwa mtume, basi wao ndipo wanapoitilia hoja ikiwa itasimuliwa kuunganishwa mpaka kwa mtume. Au kana lahu shawahidun, au ikiwa inao ushahidi mwingine. Kwa hivyo fali anna lihadha shahidaini, ilivyokuwa wenye kutia hoja wanasema kwamba mpaka iwe na ushahidi, basi hadithi hii ina ushahidi mara mbili. Fali anna lihadha shahidaini, basi hadithi hii ina ushahidi namna mbili, kiasi ambacho inaifanya hata kama ni mursal basi inaweza ikatiliwa hoja katika upande wa mambo ya hadithi. Anasema ushahidi wa mwanzo, al-awwalu an Wa'il ibn Hujr, shati iwe na ushahidi hadithi mursal. Ikiwa na ushahidi mwingine, basi moja kwa moja wataifanya kuwa ni kitu cha kutilia nguvu. Sasa hii juu ya kuwekwa mikono kifuani inao shahidi mwingine, hadithi ya bwana Taus. Ushahidi wa mwanzo ni Wa'il ibn Hujr annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye Wa'il ibn Hujr alimuona mtume yadau yaminahu ala shimalihi, akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, thumma wada'ahuma ala sadrihi, kisha akiweka mikono hiyo juu ya kifua chake. Ushahidi wa mwanzo ni huo. Hadithi mursal inapopata ushahidi basi inakuwa kama marfu'. Rawahu Ibn Khuzaimah, hiyo ya Wa'il ibn Hujr amesimulia Ibn Khuzaimah fi sahihihi, katika kitabu chake alichokiita sahih, kama fi Nasbur Raya, kama ilivyotajwa hadithi hiyo kwenye kitabu kingine kijulikanacho kwa jina Nasbur Raya. Wa akhrajahu al-Baihaqi, na vile vile hadithi hii ya Wa'il ameitoa tena vile vile Imamu Baihaqi fi sunanihi, katika kitabu chake cha alichokiita Sunan, min tariqaini, kutokana na njia mbili, anhu, kutokana na huyo huyo Wa'il ibn Hujr. Njia mbili hizo yuqawi ahaduhuma al-akhar, moja inaitilia nguvu njia nyingine. Hiyo ni shahada ya mwanzo kwa hadithi ya Tawusi, ingawa ni mursal, ipewe daraja ya kuwa ni marfu na iweze kutumika kama ni njia ya kutilia hoja kuhusu uwekaji wa mikono juu ya kifua katika swala, ikiwa swala hiyo ni ya fardhi ainin au ikiwa swala hiyo ni fardhi kifaya kama vile salatu ala aljanaza. Athani, ushahidi wa pili, an Qabisa ibn Hulb, kutokana na sahaba wa mtume bwana Qabisa ibn Hulb, yeye anasema an abihi, kaipata kwa baba yake Hulb al-Tai, qala, amesema Hulb al-Tai radiyallahu anhuma, ra'aytu an-nabiyya, nilimuona mtume sallallahu alayhi wasallama, yansarifu an yaminihi wa an yasarihi, wakati anapopanga swafu kabla ya kufunga swala huelekea upande wa kulia na kushoto kutizama swafu zile za wale maamuma kama zimekaa sawa sawa. Wa ra'aituhu, na nikamuona yeye, qala, akisema hiyo takbira kuhirimia, halafu yadau hadhihi, akiweka kiganja hichi, yani hii mikono, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Huo ndio shahidi mwingine vile vile. Kwa hivyo kuhusu dalili za kuwekwa mikono juu ya kifua inapatikana hadithi ya Wa'il ibn Hujr,
inapatikana hadithi ya Hulbu Tuhai na inapatikana hadithi ya Tawus. Wote hawa wanashuhudia ya kwamba mtume anaposwali mikono yake inakuwa juu ya kifua, si chini ya kifua wala si juu ya kitovu wala si pala pengine. Ushahidi uliokuja ni juu ya kifua. Hadithi hii anasema alipotaja yad'u hadhihi ala sadrihi, pale katumia ismu ishara, anaweka vitu hivi juu ya kifua chake. Wasafa Yahya, akasifu bwana Yahya ambaye yeye huwa ibn Sa'id, naye ni mtoto wa Sa'id. Akasema kwamba maana ya hadhihi al-yumna ala al-yusra, anaweka mkono wa kulia maana yake juu ya mkono wa kushoto, fawqa al-mifsal, juu ya chemembe, juu ya kile kishimo cha kifua kile, basi juu yake, yani kwenye gamba la kifua lenyewe. Akafasiri ibn Sa'id. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad bisanadin rijaluhu thiqatun, ameitoa Imamu Ahmad kwa mategemezi ambayo watu wake ni watu wa kweli, ni watu madhubuti. Rijalu Muslim, ni watu wanaotegemea Muslim. Ghaira Qabisatu hadha, isipokuwa huyu Qabisa, huyu mtoto mtu huyu, yeye ndo hakuwemo katika orodha hiyo. Waqad wathaqahu al-Ajali, lakini hata hivyo Qabisa vile vile amemfanya kuwa ni mtu mawthuq bwana Ajali wa Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban kamtaja Qabisa vile vile ni mtu madhubuti, lakin lam yarwi anhu, lakini yeye hakusimlia kutokana na yeye. Lakin lam yarwi anhu, lakini yeye anasema kwamba hakuisimlia kutokana na baba yake, ghairu Simak ibn Harb, isipokuwa bwana Simak ibn Harb. Waqala Ibn al-Madini, na akasema Ibn al-Madini wa an-Nasa'i kwamba huyu mtu Qabisa majhulun, ni mtu asiojulikana katika upande wa hadithi. Wa fi taqribi, lakini kwenye kitabu Taqrib amesema innahu maqbulun, ni mtu anayekubalika, anakubalika bwana, anajulikana. Sasa Albani anasema qultu, na mimi hapa ndipo nilipoona kwamba ipo hoja, nikasema famathaluhu, basi mfano wa hadithi kama hiyo inapokuja, hadithuhu hasanun fi shawahidi, hadithi yake inakuwa ni hadithi nzuri katika kupata ushahidi mbalimbali. Walidhalika qala Tirmidhi, na kwa ajili hiyo ndipo aliposema Imamu Tirmidhi baada an kharraja lahu, baada ya kutoa kutokana na huyo bwana wewe min hadha alhadithi, kwa hadithi hii anasema akhadha shimala bilyamini, aliuchukua akaukamata mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia. Hadithi hiyo anasema imekuja hadithun hasanun, ni hadithi nzuri. Fahadhihi thalathatu ahadithin, basi hizo ni hadithi tatu, tukiiwacha hii ambayo inaambiwa mtu wake huyu ni majhulu au hivi na hivi. Ahadithu fi anna sunna, zote zimetilia mkazo ya kwamba mwenendo wa mtume alwad'u ala sadri, mtu anaposwali uwekaji wa mikono ni juu ya kifua. Swala hiyo ikiwa ni fardhi ainin au ni fardhi kifaya, ikiwa ni swala ya jeneza au ni swala nyingine. Wala yashukku, na wala hatili shaka, man waqafa ala majmu'iha, yoyote atakayesimama juu ya mkusanyiko wake hadithi hizo hawezi kutilia shaka fi annaha salihatun, ya kwamba hadithi hizo zote tatu ni hadithi njema kabisa, zinafaa lilistidlali an dhalika, katika kutolea dalili juu jambo hilo. Wala yashukku man waqafa, na wala hatotilia shaka mwenye kusimama ala majmu'iha, juu ya mkusanyiko wa hadithi zote tatu, fi annaha salihatun, kwamba hadithi hizo tatu zinafaa kabisa lilistidlali an dhalika, juu ya kutolea dalili kwa jambo la uwekaji wa mikono juu ya kifua katika sala yoyote ile. Ndiyo jambo lilothibiti kwa mtume wake. Kauli nyingine yoyote kwa mwenye kuswali, kama anaweka chini ya kifua au kama yatajwa uwekaji juu ya kitovu au chini ya kitovu, kwa hakika ni mazungumzo ambayo hayana dalili. Ama dalili ipo juu ya kifua na hadithi zipo, na nikapokea na nikataja sahaba na nikapokea. Wa amma alwad'u tahta surra,
Anaendelea Albani kusema, ama uwekaji wa mikono chini ya kitovu, ikiwa swala hiyo ni ya jeneza au swala nyingine, kama kuna maneno hayo basi fadhaifu, ni manyonge sana. Wa amma alwad'u tahta surra, ama kuhusu uwekaji wa mikono chini ya kitovu, fadhaifu, ni kauli iliyonyonge. Ittifaqan, hayo ni kwa mafikiano ya maimamu wote, wamesema kwamba hiyo ni nyonge. Yanasemwa hayo lakini hayana dalili, na katika walioafiki kwamba hayo hayana dalili, kama qala an-Nawawi, kama alivyosema mtu wa kishafi al-Imam an-Nawawi, kasema hivyo kwamba uwekaji chini ya kitovu kwa hakika dhaifu, hoja iliyo madhubuti ni juu ya kifua. Wa Zailai, na hata Imamu Zailai amesema hivyo, kamfuata Nawawi wa ghairuhuma, na kuna na wengine wengi zaidi ya wawili hao wamesema kwamba kama kuna maneno yanayosema kwamba mikono inawekwa chini ya kitovu, basi ni kauli dhaifu. Na pia Albani anasema, waqad bayantu dhalika, mimi nimebainisha hayo kwa urefu zaidi, fi takhrij al-mushar ilayhi anifan, katika yale matokeo ambayo yameashiriwa katika jambo hilo hivi punde nyuma, tulizungumza zaidi jambo hilo. Tunaingia sasa katika nukta ya 77 katika mambo ya jeneza. Nukta ya 77, baada ya mtu kufungua swala ya jeneza kwa takbira ya kuhirimia na kuweka mikono yake juu ya kifua katika mpangilio ule ule wa kulia unakuwa juu na kushoto chini, thumma yaqra'u aqiba takbirati al-ula, kisha mwenye kusalia jeneza aifahamu vizuri mtu kadhia hii, ili asishindwe. Angalau anapofika kwenye mazishi, ameondoka nduguye Muislamu akiwa anatekeleza moja katika haki 6 za Muislamu mwenziwe. Katika haki 6 hizo, wakati anapokufa ni kumshindikiza, haki yake ile kushindikizwa yeye, ingawa ni fardhu kifaya, wakifanya baadhi hutosha, baadhi ya wengine ikawa hapati dhambi, lakini kwa upande wake mtu inakuwa ni haki ya nduguye Muislamu kumshindikiza, na kumshindikiza si kumshindikiza tu, si kule kuongoza jeneza tu wakati anakwenda mtu mazikoni bwana, wala sio mtu kutaka aonekane na wale wafiwa kwamba nimempa mkono fulani, nitakuona jani bwana, mwendeza mpe mkono ili aone kwa fulani kaja, sio ile. Akitia mtu nia ile pale huondoka patupu, hana thawabu. Bali mtu yataka ayajue yafaayo kufanywa. La kubwa zaidi kwa maiti analohitaji kwa ndugu za Waislamu ni kusimama wakaswali as-salatu ala al-janaza. Pale pana ahadi ya Mtume, hawatimii watu 40 ambao kwa sharti hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wanapomuombea ndugu yao Muislamu kwenye swala ile, isipokuwa hukubaliwa maombi yao na Mwenyezi Mungu, huchukua akamsamehe, ikiwa tu huyo anaombewa naye ni kiumbe ambaye ameishi duniani akatambua haki za Mwenyezi Mungu zilizowajibika kufanywa na yeye, akawa anayo mambo mema mengi ameyafanya, na ana vijikosa vyake. Wakati mwingine makosa yale yalifanya mpaka awe amebalance kati ya mema na mabaya. Sasa pale anahitaji kupewa cheki, kutiliwa nguvu, basi ile nguvu ya dua za waumini humsaidia. Lakini kama hana jema alilofanya, ameishi duniani hakuelewa wajibu wake kwa Mwenyezi Mungu, wallahi na wasalie watu hata milioni, yeye hana kitu abadan. Bali kama anajulikana ukafiri wake wa waziwazi, imma kwa kutamka waziwazi, kukataa Mwenyezi Mungu, kukataa Uislamu, kukataa kufufuliwa, kukataa utume wa Muhammad, kama katamka kitu waziwazi, basi hapo tena ndipo panapokuwa mamnuu, imezuiliwa kwa Waislamu kusimama kusalia maiti kama hiyo. Au anafanya unafiki wa waziwazi, akajulikana kama ni mnafiki, ameficha unafiki, ameficha ukafiri, na anadhihirisha mbele ya watu wa Uislamu, vile vile imekatazwa kuwasalia wao, kwa sababu aya zilizoshuka zimemhusu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Yeye hakuwa ni kafiri wa jahara kama mimi siamini, la, alikuwa ni kafiri aliyeficha ukafiri, anaingia kwenye msikiti, anaswali na Waislamu, na hakujulikana na masahaba wengine, akimjua Mtume tu, na Mtume akimjua tena zaidi baada ya kushuka aya za Qur'ani. Kwani Mtume alikwenda akasimama hata akasalia maiti
ya Abdullah bin Ubay bin Saluli. Na alipoulizwa na Saidina Umar, atusalli ala hadha ya Rasulullah, unamswalia huyu waqad unzila alayhi, na kwa hakika imeteremshwa mambo kuhusu yeye juu yake, kama ilivyokuja aya katika sura Munafiquna, sura ile kwa hakika yaliyomo ndani yake ni kuhusu Abdullah bin Ubay bin Saluli. Anasema mwanzo wa sura, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, ni yeye. Wanapokujia wewe Muhammad wanafiki, basi husema kwa viapo na sauti zao kuzifanya kwamba wewe uamini unayosema, tunashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake, hata kama hajui wao, hata kama kushuhudia wao. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, hakika ya wanafiki wanasema uongo hivyo. Zikaendelea aya mpaka zikamtaja Abdullah bin Ubay bin Saluli kwa lafzi ya wengi, lakini yeye ndiye alikusudiwa. Wa idha ra'aitahum, hawa nakupa alama zao, pindi ukiwaona, tu'jibuka ajsamuhum, vitakupendezesha vilili vyao. Wa in yaqulu, na wakianza kusema, tasma' li qawlihim, utapenda kusikiza maneno yao. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim, lakini hatimaye zikaja aya nyingine kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu hata hakusamehe. Lakini mtume alipohojiwa na Saidina Umar alisema, nimekhiarishwa na Mola wangu, kwa sababu Mola wake alimwambia, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ni sawa sawa wewe Muhammad juu yako, juu ya watu hao, ikiwa utawaombea maghfira au kuwaombea maghfira. Ama yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, fala yaghfir Allahu lahum, hata wasamehe. Lakini wewe mtume alifahamu hapa ni khiari kapewa, ukiombea usiombee Mwenyezi Mungu hata wasamehe. In tastaghfir lahum 70 marata, katika aya nyingine, hata ukiwaombea dua mara 70 au 70,000 Mwenyezi Mungu awasamehe. Akajibu na mtume kumjibu Saidina Umar na wengine kwamba hapa nimekhiarishwa mie, ikiwa Mwenyezi Mungu atamsamehe yeye mwenyewe, lakini mimi nimekhiarishwa, na huu ni muamala mwema. Huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli huyu anaye mwanawe kaenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, nipe kanzu yako basi angalau nikamkafinie baba yangu. Mtume akamridhisha mtu alikuwa Muislamu mzuri sana, akaambia, wasanani watu, ifukueni maiti ya Abdullah bin Ubay bin Saluli, mkafinieni sanda yangu. Ili yule mtoto kidogo amekuwa kama kachanganyikiwa, amepuzzle, kababaika, ana yakini kwamba baba yake anakwenda kuadhibiwa. Ile damu ilikuwa nzito. Basi katika kuchanganyikiwa kwake akamwambia mtume, nipe kanzu yako nimkafinie baba yangu. Mtume alimpa, kwa sababu ni muamala, wasije wakasema watu wengine wabaya kuharibu imani za watu pale. Mtazameni yule mtume wa Mungu, yule sahaba wake, mtoto mtu Muislamu mzuri, baba yake ndo baba yake kamzaa, anamuomba hata angalau kanzu yake, basi amekataa. Mtume alikuwa akiogopa yale, kwa sababu kuna wengine imani zao zilikuwa zakata sababu ndogo tu zipate kuvutika katika maovu. Mtume akaamua kwenda kusimama katika kaburi ya Abdullah bin Ubay bin Salul, akasimama akasalia. Ndipo ziliposhuka aya za Qur'an za kumgomba, na ikawa hapa ni pahala pengine wahi unamuafiki Umar katika rai yake alionayo, yeye ndo amekuwa sawa sawa na mtume kufanya vile, kumbe alikuwa mtume amekosea. Aya zimesema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na wala usisalie miongoni mwa watu kama hao. Ni wanafiki, sema kafiri jahara, wameficha ukafiri, ni wanafiki. Huyu Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa anasimama siku ya Ijumaa na msifu mtume sana, mpaka anatoka machozi analia kwa kumsifu mtume. Iliposhuka sura al-Munafiquna, watu washaipata na wanajua aliyosema maneno yale ni yeye, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfadu. Wao ndio waliosema ya kwamba msitoe mali zenu watu wa Madina kumpa mtume na watu wake, ili njaa ipate kuwasakama, waondoke wakimbia hapa, wamekuja na njaa zao hapa, nyinyi mna hapa na hivi na hivi. Yeye ndio anasema neno, wamemsikia watu. Iliposhuka sura Munafiquna walielewa, do Abdullah bin Ubay haya maneno kasema yeye. Kwa hivyo baada ya kuteremka sura Munafiquna, siku aliosimama Abdullah bin Ubay baada ya sura ile kuteremka, mwenye hana habari, aliposimama kutaka kumsifu mtume tena siku ya Ijumaa kabla ya swala pale, jamaa walimkamata kanzu akamwambia, kaa kitako Abdullah, wacha kutufanya sisi wapumbavu hapa wewe. Wewe mnafiki Mwenyezi Mungu sisi, kisha tutambulisha wazi wazi, unainuka kitu gani? Kaa kitako.
alihamaki kwa kudhalilishwa namna kama ile, akaanza kukiuka shingo za watu, anatoka nje ya msikiti, kanuna, kafutuka, na huko anapenda kitukana, basi mimi na hivi nasimama na msifu mtu wao na hivi wao wananiadhiri mbele za watu. Mlangoni kabla ya kutoka msikitini alikutana na sahaba wake mkubwa mwenziwe sana, akamwambia mbona hivyo watoka saa hii msikitini na maneno kama hayo? Akaambia wapumbavu hawa, mimi ninamsifu mtu wao na hivi wananiadhiri na hivi. Yule akamwambia rejea ukamtakie mtume wa Mwenyezi Mungu msamaha, na mtume wa Mwenyezi Mungu atakutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Basi pale alikataa. Kama angerejea pengine zingishuka aya zingine za Qur'an labda. Mwenyezi Mungu amesema wa idha qila lahum, na pindi pakisema kuambiwa wao, ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, njoni akutakieni maghfira mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wapi? law ruusahum, uzungusha vichwa vyao kwa jeuri. Waraaitahum yasudduna, na ukawaona wanajizuilia, wa hum yastakbiruna, nao wanafanya kibri. Kwa hivyo Abdullah bin Ubay bin Salul walielewa watu wote kwamba aya hizi ni zake. Kwa hivyo iliposhuka aya wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ni kigezo cha watu wote, usiswalie maiti yoyote ambaye anajulikana kafiri wake au unafiki wake waziwazi, humjui masala mengine. Wala takuma ala qabri, na wala huna haki ya kusimama hata kwenye kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa birasulihi, hao ni watu wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wamatu wa hum kafirun, wamefika kufa makafiri. Hapo tena wakisimama hata milioni ya watu, puzi mtupu. Na hata zikisomwa hitima 3000, hitima 40000 wasifiki. Kwa hivyo aelewe Muislamu kwanza nini anakwenda kufanya mazikoni. Hendi kuzungumza barazani pale kungojea maiti asaliwe alafu ashindikize tu, la. Wala hendi kuonekana na mfiwa kwamba aone fulani kaja, la. Mtume anasema atakayedumu na jeneza tokea linapotoka nyumbani pale mpaka likasaliwa, basi yeye anapata qiratun. Qiratu ni kilipo ambacho masahaba alikuwa hakuelewa kitu gani, na kama atastahamili awe nalo jeneza lile mpaka maiti anamaliza kuzikwa, falahu qiratani, anarejea na qirati mbili. Masahaba walipouliza mal qiratani ya Rasulullah, nini qiratani? Mtume alifasiri akasema kullu qiratin mithla jabal Uhud, mfano wa qirati ni mfano mtu kulipwa kama duniani dhahabu. Dhahabu inafanana na mlima Uhud ukubwa wake, kwa hivyo anapata mbili kama zile. Kwa hivyo hiyo si dhahabu bali ni thawabu. Sasa lakini kwa sharti ayafanye yale anayostahiki kufanyiwa maiti, si kwenda kutembea, si kwenda picnic, si kutafuta gari iliyokuwa luxurious nzuri ya kupendeza ina AC ndani na hivi unakaa kabisa huku watu wanasalia jeneza. Mtu katafuta gari nzuri kabisa kajipweteka, anakwenda kutembea mazikoni, shamba mbali. Sio yale. Kwa kufanya vile mtu apate kitu, cheti ende akayafanya yale yanayostahili kule. Ananuia hasa na kwenda kujaliza chungu ya thawabu zangu. Sasa huku kwenda kwa mwenzangu msindikiza, sasa ninakwenda kujipatia thawabu kem thawabu nyingi, ni kwenda kusalia bwana. Sasa la jeneza yenyewe ndio kama tunavyozungumza hivi. Anasema thumma yaqra'u, kisha atasoma mwenye kusalia jeneza. Maana wengine husema kwamba hawajui. Ni upumbavu mkubwa kusema mtu hajui kusalia jeneza, kwa sababu haina ugumu wowote. Hata zile rukuu na sijida pia hazipo, ni kazi nyepesi sana. Thumma yaqra'u, kisha atasoma aqiba takbiratil ula, nyuma ya takbira ya mwanzo kuhirimia ile atasoma fatihatil kitab, ufunguzi wa Qur'ani, yani alhamdulillah. Na kama atapata wasaa, amemkuta imamu anakwenda polepole, wa suratan, na anaweza kuisoma na sura vile vile. Hayo yamekuja lihadithi Talha ibn Abdullah ibn Auf qala, kutokana hadithi ya bwana Talha ibn Abdullah ibn Auf amesema sallaitu khalfa ibn Abbas, nilisali nyuma ya sahaba wa mtume Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ala janazatin, juu ya jeneza. Faqaraa Abdullah ibn Abbas akasoma kwa sauti bifatihatil kitabi, sura hii ya alhamdu. Na katika riwaya nyingine iko ziada imekuja wa suratan, na baada alhamdu akasoma sura nyingine. Basi Abdullah ibn Abbas ndo imamu, yeye akasoma alhamdu. Na katika baadhi ya riwaya
hayo maneno kwenye bracket hayo, yani kuna ziada katika riwaya nyingine imekuja. Wa suratan, akasoma na sura kama swala za fardhi vile. Na katika usomaji wake wa jahara, akatoa sauti hatta asma'ana, mpaka akatusikilizisha kinachosoma. Falamma faragha, alipomaliza Abdullah ibn Abbas kusalia maiti ile, anasema huyu bwana Talha ibn Abdullah ibn Auf, anasema akhadhtu biyadihi, pale pale nikamkamata mkono. Maana hawa walikuwa hawataki mchezo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Likifanyika jambo mtu pale akiwa analiona si kawaida, hakulisikia, hakulielewa, hakuliona kufanywa na masahaba wengine, basi pale pale anamkamata imamu. Anasema akhadhtu biyadihi, nikamkamata mkono wake, fasaaltuhu, na nikamuuliza. Faqala, akanambia, innama jahartu, kwa hakika nimetoa sauti maksudi. Kwa maksudi nimetoa sauti, litaalamu, ili nyinyi ninaokusalisheni mpate kujua, annaha sunnatun, hakika huo ni mwendo wa mtume. Na katika riwaya nyingine ikaongezeka wa haqqun, na ni jambo la haki. Isikilizwe vizuri hadithi hiyo. Abdullah bin Abbas, sahaba wa mtume, ameswali sala jeneza, akatoa sauti. Na alipoulizwa akasema, nilijua mimi kuna mtu ataniuliza hii, na mimi nimefanya makusudi ili ipate kujua kwamba hii ni haki na kwamba huu ni mwendo wa mtume. Leo atokezee mtu anasalisha sala jeneza, asikilikane anayesoma alhamdu kwa sauti pale, unadhani patakuwa pema hapo? Kama hakukamatwa shati pale akavutiliwa mbali nyuma na kutafutwa imamu mwingine, halafu asikilikane baada alhamdu anaisoma na sura, si jambo ambalo watu wanalitambua, si jambo ambalo watu wamelishughulikia kulitafuta na kulisoma, hawakulizoea, hawakulielewa hilo. Ingawa si lazim kama ilivyokuwa si lazim katika sala ya fardhi, bali Abdullah bin Abbas ambaye yeye dua ya mtume inafanya kazi yake. Mtume alimwombea dua huyu baada ya kumuona ile himma alionayo ya kutafuta ilmu ya dini. Alimwombea kwa Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma faqihuhu fi dini, Mwenyezi Mungu mfahamishe kuielewa dini Abdullah bin Abbas. Wa'allimhu ta'wila wa tafasira, na umfundishe vile vile taawili ya mambo yaliyojificha ficha, na umfundishe tafsiri ya Qur'ani aielewe. Basi Abdullah bin Abbas alikuwa yeye ndiyo hibrul umma, ndiyo kama wino wa umma wa Kiislamu wa elimu yao. Ndiyo alosema hivi alipoulizwa, akajibu hivi. Usije ukatumia bwana ila umeelimisha watu kwanza. Kwa hadhari bwana, hii dini badaa ghariban, imeanza kuwa ni ngeni sana, imekuja pahala ugenini, haijulikani. Ni kitu ambacho watu wamestaajabu, ala ata'ala al-alihata ilahan wahida, ngeni manake. Anakwenda kusema Mungu mmoja, huyu mmoja peke yake. Watu hawakuzoea Mungu mmoja, wana Mungu wa riziki, wana Mungu wa mapenzi. Akitaka mtu kupendwa na wanawake, ana kijiungu chake mfukoni mtu nacho. Kama vile unapopewa hirizi kwa mganga na mti shamba, unaambiwa hii basi ndio ya mapenzi, utapendwa sana na wanawake. Na mwanamke naye vile vile anasema hata hujambo siku hizi siulizwi, anapewa kitu na mganga, anaambiwa sasa basi anza kuvaa, tembea nacho hii, utajionea mambo wewe. Sisbal khairi hizo utakopewa njiani. Sasa kumbe yule ni Mungu wake, yule akachukua pale, ana habari mwanamke maskini. Basi na wale walistaajabu ugeni alikuja Muhammad kumfanya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ngeni imeanza kwa ugenini, wasayaudu ghariban, na itarejea tena nikiondoka mie duniani. Mtume anasema kwamba ni ngeni vile vile Uislamu, itarejea tena kuwa ni kitu kisijulikana. The misunderstood religion, ni dini ambayo imekosekana kufahamika sawa sawa au haifahamiki kabisa. Tena si kwa waliokuwa si Waislamu, Waislamu wenyewe kwa Uislamu unakuwa ni kitu ambacho wamekifahamu sivyo au hakufahamu kabisa. Si kwenye ibada, si kwenye kuhukumu, si kwenye jambo lolote lile, ni kitu ambacho hakikufahamika vyema. Kwa hivyo mtina macho, usije ukawa umesoma ukaelewa kwamba ni sunna hiyo Ibn Abbas kasema, kafanya makusudi. Ikiwa utapata nafasi ya kuelimisha, elimisha kwanza, watu wauelewe ule mwendo wa mtume.
siku watakusikia unaswalia jeneza, watoa sauti utajua ndio ile Ibn Abbas anatumia sasa huyo. Na siku utosoma alhamdu na baada alhamdu ukasoma na sura, wale ushawaelimisha, sasa basi mambo mazuri. Ama hapa atakitumia mtu atogombani naye, kwa sababu tayari ni watu watafutaji wa ilmu. Tunasoma sisi, tunahangaika bwana, jua mvua, mara mwalimu kaja, mara mwalimu hakuja, mtu anahangaika na kwenda na kurudi, anakaa mbali sana, si unataabika utafuta hayo. Sasa basi ndio faida yake ni hayo. Unakaa angalau kusikiliza nini kisemwacho katika dini, ushapata kitu faida. Wapi ulikuwa baada ya miaka mitatu? Kabla ya miaka mitatu ni ulikuwa wapi unafikiri Muislamu? Kabla ya kutambua hayo ulikuwa mbali kabisa. Sasa umeelewa mambo mawili matatu, lakini usije ukatumia kwa kutaka ushindani ila baada ya kuelimisha hayo. Ama kwa hakika ni sunna ya mtume vile vile kuswalia maiti kwa salati ya jahara, na hata kusalia kimya kimya si makosa vile vile, dalili zimekuja. Kwa hivyo kutoa sauti vile vile ni sunna, na hata baada alhamdu kusoma sura vile vile ni mwendo wa mtume. Hii ni riwaya Ibn Abbas. Hadithi yenyewe hii bwana Talha ambaye ndiye aliyomkamata mkono Ibn Abbas, akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari katika sahihi yake. Bukhari kitabu cha kutegemewa zaidi na Waislamu wote kwa upande wa hadithi. Wa Abu Daud, na Abu Daud vile vile kaitaja hadithi hii katika kitabu chake cha Sunani Abi Daud katika Aun al-Ma'bud. Wa Nasa'i, Imam an-Nasa'i vile vile kaitaja hadithi hii. Wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi vile vile. Wa Ibn al-Jarudi, na Ibn al-Jarudi akaitaja fil Muntahi kwenye kitabu chake alichokiita al-Muntahi al-Akhbar. Wa Daraqutni, na Daraqutni vile vile ameitaja. Wal Hakim, na Hakim pia. Wote hawa wameipokea hadithi hii. Wasiyaku, na ule mfatano wa maneno kama ulivyokuja hapa lil-Bukhari, Imam Bukhari ndivyo alivyoeleza kwa mujibu alivyopata hii hadithi hiyo. Waziyadatul ula, na kile kipande cha mwanzo kilichozidi pale bracket ya mwanzo ile, yani wasuratan, alisema alhamdu wasuratan, kile kipande wasuratan kile kwa hakika lin-Nasa'i, Imam Nasa'i ndiye aliyokisimulia katika mapokezi aliyopata yeye, ni kwamba alisema sura Ibn Abbas. Wasanaduha sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wal Ibn al-Jarudi minha, na kutokana na huyu Ibn al-Jarudi dhikru surati, kataja sura vile vile. Wala huma thalithatu, na kwa wote wawili hawa ziada ya nambari ya tatu iliyozidi ile vile vile ni ya wao, yani pale aliposema katika ziada ya tatu lita'lamu annaha sunnatun wa haqqun, tamko la haqqu lile wamelitimlia Ibn al-Jarudi pamoja na Imam an-Nasa'i. Wala huma, na wote wawili hao Ibn al-Jarud na Imam an-Nasa'i الثالثة ni ziada ya tatu ile haqqun bisanadin sahihin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi. Walil Hakim athania, Hakim yeye kwa mujibu alivyoipata hadithi hii ile ziada ya pili pale aliposema ya kwamba fasaltuhu, basi nikamuuliza yeye, khalafu faqala, akasema innama jahartu, kwa hakika nimetoa sauti, ile ni ziada ile. Lita'lamu annaha sunnatun, kwa hakika ile amesimlia al-Hakim min tariqin ukhra, katika njia nyingine iliyokuja hadithi hii an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas mwenyewe bisanadin hasanin, kwa mategemezi mazuri. Katika yaliyo muhimu na ambayo ni sheria ni jambo hili la kusimama Waislamu kumsalia ndugu yao, haki yake ile, bali ni katika jambo ambalo analitarajia zaidi kwa ndugu zake Waislamu yule maiti wakati ule. Laiti kama angelikuwa anasikilikana na walio hai yale anoyadai anoyasema, wangefahamu watu kama kule sasa hivi kapambana na kazi ngumu na anahitajia swala ile sana. Na laiti Waislamu wangefahamu namna anavyohitaji swala ile sana ndugu yao pale, basi pengine mji mzima, nchi nzima wangesimama kumtakia shufaa ile, kutokana na umuhimu wake jambo lile. Mengine yote yalibakia upuzi mtupu. Inafurahisha bali kutia moyo, na ni jambo la kushukuriwa kwamba sasa sunna hii inafahamika mpaka kwa wanawake
inaanza hatua baada ya hatua, wanaanza kuelewa wanawake wajibu wao sasa pale mazikoni ni kitu gani wafanye. Kwa wanaume alhamdulillah ndio tumo hivyo hivyo, ingawa majority yetu wanabakia nje, ikiwa ni msikitini au pengine wanasimama ndio kwamba ndo hawaswali watu labda, na wengine dharura zao wanasema kwamba nguo zangu sasa hivi haziswali hapa mimi. Nguo zako haziswali muislamu bwana, uache wewe. Kwani wewe unasimama ukikojoa kama ng'ombe? Wewe ni binadamu ati? Ziko kawaida maalumu za adabu za kwenda haja, unachochama, unajificha, unajikinga na mikojo. Unastanji, ukikosa maji utastanji kwa vitu vingine. Tena ilikuwaje mpaka ikafika wakati nguo zako haziswali? Ndugu yako sasa hivi anataka jambo, liko jambo muhimu anataka kwako wewe, usimame mbele ya Mwenyezi Mungu pale umtakie shufaa, umsalie. Sasa hivi mpaka wanawake wanaanza hatua baada ya hatua, baada ya kuwasomesha wanawake sasa wanaanza kuitumia hiyo. Hivi karibuni kuna mwanafunzi wangu mmoja alifiwa na mama yake hapa Mwembe Tanga. Anaelewa desturi hii ilivyo, akajaribu kupiga moyo konde pale kutaka kuitumia suna hii kwamba ifanye kazi pale. Badili ya wanawake kukusanyika vichochoroni kwenye nyumba pale na kusemana na hivi na kuleta visomo ambavyo pale havina haja, havijulikani mpaka maulidi ya barazanji wengine huyatia pale, wengine usoma kasida, na wengine waleta visomo namna kwa namna vitambulikani mwanzo la mwisho. Yule mwenzi wao pale anahitaji kuombewa maghfira, na hususan kusimama watu katika swala jeneza. Swala jeneza imemkusu mwanamume na mwanamke, kama tulivyoona katika waliohudhuria na za nyuma. Bibi Aisha alipokufa sahaba wa mtume bwana Abdullah bin Umar, maiti yake aliomba kwanza ipitishiwe kwake yeye aisalie, kwa kuwa alikuwa na dharura zake mwenyewe pale, hataweza kwenda kule uwanjani. Aliomba kwa maswahaba, nipitishieni kwanza mimi niisalie maiti ya Abdullah bin Umar. Hii yote kuonyesha kama na wao wanawake walihusika na jambo lile toka kwa mtume. Basi yule mtoto akaitumia suna ile, akasema jamani tuinukeni hapa tumsalie ndugu yetu. Na kwake yeye alikuwa ni mamake mzazi yule. Na laitani kama wangekuwa wanajua maiti nini anadai kule, basi naamu ungemsikia namna anavyosononeka. Jamani nye, hamuachi nye kukusanyika hapa mkaleta vilio hivi? Hamsimami nye sasa hivi mimi naangamia, simameni mswali kwa ajili yangu. Laiti maiti kama angekuwa anasikilikana, lakini panapazia limezibwa. Watu kakakitato vichochoroni kwenye vijumba na hivi na kuleta mambo ya upuzi mtupu. Wagawane juzuu pale, juzuu ugawane wewe kabla hujasoma juzuu. Kwani thubutu? Qur'ani ni kitabu ambacho kinaweza kusema na mtu yeyote tu? Abadan. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, yale maneno sio mfara. Yataka fani, aingie mtu kwenye fani ya Qur'ani, asomeshwe, apige magoti, miaka nenda miaka rudi, si mwaka mmoja si miaka miwili, akae kichuoni aonyeshwe kila kitu kwenye Qur'ani, labda Mwenyezi Mungu anamruzuku. Sio mtu kaenda mazikoni hivi kwa juzuu kama hivi, sio mtu atajitukania tu, mtu ataleta tu matusi ya kupo na ya kujaa pale, alafu udhia umekwisha basi. Yule mtoto akawaambia wanawake pale wasimame kuswali. Wakainuka wanawake sasa wanasalia maiti, lakini likatokezea jambo la kuchekesha pale. Yuko mmoja wao akanyanyua sauti, jamani basi sogeni mbele, tunasujudu wapi hapa? Atakurukumtu atapata hapa. Hivi ndivyo walivyo wanawake. Naam. Na pengine hata kwa baadhi ya wanaume waliokuwa hajapata kuona, wanadhani kwamba swala ile pale itakuwa na kurukuu na kusujudu. Naam. Pale waliofahamu mambo hakustamili, ilibidi waangue kicheko wacheke. Yule mfiwa akasema, jamani msilete mambo ya aibu hapa, swala ya jeneza bwana haina kurukuu na kusujudu jamaa. Wanawake kwa upande wao hawatambui kabisa jambo hilo. Wao wanaelewa mazikoni wanakwenda kukusanyika pale kwenye vijumba na hivi, na kubwa zaidi watangojea kumpa mkono mpiwa na hivi basi. Hawaelewi kwamba yule ndugu yao pale anasikitikia ile sala yao, na ahadi ya mtume iko pale. Ikiwa anaamali mtu yule, na ikiwa wale wanaosimama kumswalia ndugu yao si wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, pana ahadi ya mtume kukubaliwa. Na kila ikizidi jamaa kuwa kubwa, basi ndivyo inavyokuwa swala ile ina nguvu zaidi na shufaa kukubaliwa haraka. Kwa hivyo kila wakisimama wengi ndo barabara zaidi.
hatimaye ilisaliwa sala jeneza, angalau labda katika history ya Zanzibar utakuta mara moja hiyo, mara mbili hiyo, wanawake angalau nao vile vile wamesimama kusalia maiti. Inakwenda kidogo kidogo itafahamika, lakini baada ya kazi ngumu kupita, na huyo mwanamke shati awe jabari kweli kutaka kuitumia sunna ile mbele ya wanawake wenziwe, sijui ataonekanaje. Ni jambo ambalo halijulikani kabisa. Binafsi ya wale wanawake safu zimekaa karibu, anatia hoja, anasema jamani, sogeeni mbele basi, hapa mtu atayokurukua atapata. Hajui hata kama swala jeneza hamna kurukuu. Basi Muislamu aelewe kwamba baada ya takbira kuhirimia pale inafuatia suratul Fatiha kwa dalili zilizokuja sahihi. Maneno yaliyokuja ambayo tutayataja, wako watu wanasema kwamba hakuna kisomo pale isipokuwa ni athanau ala Allah. Pale panataka sifa za Mwenyezi Mungu na hivi na hivi basi, na kusaliwa mtume na kuomba dua maiti. Yani kisomo wamekitoa kabisa. Albani ataeleza kiasi cha peji 2 hivi upuuzi wa maneno hayo na kuthibitisha kwamba alhamdu ipo pale. Tayeb. Na pale aliposema ya kwamba thumma yaqra'u aqiba takbiratil ula fatihatul kitabi wa suratan, baada ya takbira kuhirimia inafuatia ufunguzi wa kitabu na sura. Chini akatia maelezo nambari 1, akasema fihi isharatun, katika habari hii kuna ishara hapa, ila adami mashru'iyati du'a'il istiftahi, kukosekana sheria ya dua ya kufungulia swala kama ilivyo katika swala za fardhi aini. Hapa kwenye swala jeneza dua ile imekuwa haipo. Kama ingelikuwepo basi hapa ingelikuwa moja kwa moja masahaba wameileta ile. Baada ya takbira kuhirimia moja kwa moja imeingia al-Fatiha na sura, ndio vilivyokuwa. Wa huwa madhhabu Shafi'i, na hivi ndivyo walivyokamata mwenendo Shafi'i wa ghairuhum na wengineo. Wakala Abu Daud, na akasema Abu Daudi fil masail, kwenye kitabu chake al-Masaili, akasema hivi, sami'tu Ahmada, mimi nimemsikia Imam Ahmad bin Hanbali, suila ani rajuli, akiulizwa kuhusiana na mtu, yastafti ala aljanazati, anaomba dua istiftahi katika sala ya jeneza. Kwa kuanza ile kama aliyowakitumia Sayyidina Umar, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ahmad bin Hanbali qala, akajibu, ma sami'tu, ama mimi sikusikia habari hiyo. Kama ipo pahala imerawiwa basi, lakini yeye Ahmad bin Hanbali anasema ma sami'tu, ama habari hiyo istiftahi katika sala jeneza mimi sikusikia. Tayeb. Basi wa fil babi, na katika mlango huu wa kusoma alhamdu na sura, an jama'atin min as-sahaba, hivi ndivyo ilipopokelewa kutokana na kikundi kikubwa cha masahaba. Yati hadithu ahadihim, na itakuja hadithi ya mmoja wao hao masahaba, fil mas'alati allati ba'da hadhihi, katika mas'ala yanayofuatia baada mas'ala haya. Thumma qala Tirmidhi, kisha akasema Imam Tirmidhi akiba alhadithi, mwisho wa hadithi akatamka maneno hayo, hadha hadithun hasanun sahihun, hii ni hadithi ambayo ni nzuri katika mategemezi na ni sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli alilm, na kutumia mwenendo huu ndivyo ilivyokuja mbele ya baadhi ya wanailmu, min ashabi nabii, kuanzia masahaba wa mtume wanaisoma alhamdu, na tumeona hapa tena jahara kwa sauti. Wa ghairihim, na wengineo baada ya masahaba matabiina wamekwenda mwendo huo, yani yakhtaruna an yaqra'a bi fatihatil kitab, wamechagua mwenendo huu wa kusoma alhamdu baada takbiratil ula, baada ya kumalizika takbira ya mwanzo ile. Kile tupatia pale ni alhamdu. Wa huwa qawlu Shafi'i, na hii ndio kauli ya Imam Shafi wa Ahmad, qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa, na Ishaqa vile vile. Wa qala ba'd ahli alilmi, na wakasema sasa baadhi ya wanavyuoni wamesema, lakini bila dalili. Wamesema kwamba pale kwa sala jeneza bana, la yuqra'u fi salati ala aljanazati, hapatosomwa katika sala ya jeneza, inma huwa thanau ala Allah, pale panahitajia sifa za Mwenyezi Mungu, asifiwe Mwenyezi Mungu sana pale, wa salati ala nabii, na kumswalia mtume wake sallama, halafu wa du'a lilmayiti, na kumwombea dua maiti.
wa huwa qawlu Thawri, na hii ni kauli ya si mtu upuuzi. Sufyan Thawri ndio alisema maneno hayo, wa ghairihi, na kuna wengine wengi vile vile min ahli al-Kufa, lakini katika watu wa Kufa kwa hakika hadithi nyingi za mtume walichelewa kuzipata wakati wao. Hadithi nyingi zimepatikana huku tu Madina ndo sana, lakini Kufa kule mambo mengi alikuwa hayajui. Na ndio maana Imam Abu Hanifa alikuwa sana anatumia rai yake kichwani, kwa sababu alikosa dalili nyingi sana za hadithi. Kwa hivyo watu wa Kufa wameeleza maneno hayo, na huyu Sufyan Thawri vile vile ameeleza kwamba pale kwenye sala jeneza hapana kisomo chochote, bali as-sana'u 'ala Allah, ni kumsifu Mwenyezi Mungu sana, kumsalia mtume kaikubali, hiyo ipo, dua ya maiti hiyo ipo, lakini jambo la muhimu la swala yenyewe kwamba ndio sura Fatiha pale ameitoa. Inshallah katika darasa itakayofuatia tutakuja kuona Albani kwa urefu sana. Hayo maandishi madogo madogo mnaoyaona hapo ndo anayazungumza Albani sasa kuhusu hawa waliosema kwamba pale hapana kisomo chochote, si alhamdu, si chochote, bali as-sana'u 'ala Allah, iskaza kadha. Ataeleza Albani kuhusu sahihi iko wapi, lakini kwa leo inshallah tutakomea hapo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إننا فقراء فأغننا. اللهم إننا أذلاء فأعزنا. اللهم إننا ضعفاء فقونا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى